Diwani wa viti maarumu kata ya Kishiri wilaya ya Nyamagana jijini Mwanza, Maglet Poku Hanwa, amemshukuru mbunge wa jimbo la Nyamagana Mheshimiwa Stanislaus Mabura kwa kuipatia kata hiyo fedha kiasi cha shilingi bilioni 1 na milioni 12 kwa ajili ya ujenzi wa shule ya msingi na sekondari katika kata hiyo. Diwani huyo ameyasema hayo katika mkutano wa hadhara wa wananchi na mbunge uliofanyika mtaa wa Kishiri B kata ya Kishiri wilayani humo, ikiwa ni muendelezo wa ziara ya kata kwa kata ya mbunge huyo katika kuyasema mazuri aliyoyafanya pamoja na kusikiliza kero za wananchi. Aidha, diwani Margaret amemwomba mbunge Mabura kutatua kero mbalimbali katika kata hiyo, ikiwa ni pamoja na uhaba wa maji, barabara na kutokuwepo kwa umeme kwa baadhi ya maeneo, huku akiwataka viongozi wanaohisi kuwa hawawezi kufanya kazi kwa ufanisi kujingatua wenyewe, kwani wapo vijana wenye uwezo mzuri wa kuyatenda majukumu hayo. Mheshimiwa mbunge, kwa habari ya barabara, najua kuna changamoto nyingi sana kwa habari ya barabara. Kutoka Kishiri Center paka Fumagila Magharibi na Mashariki, barabara ni mbaya sana wala haipitiki. Najua mkandarasi anaingia kazini wakati wowote, lakini barabara ni mbaya sana. Mheshimiwa mbunge, naomba ikikupendeza, naomba watu wenye greda warudi tena. Kwani mradi unaendelea lakini kila siku imekuwa ni kuzungumkuti. Mheshimiwa mwenyekiti, kuna barabara ya kutoka Galilaya paka bango la zenye, na yenyewe barabara haipitiki. Ila lakini imeambiwa mkandarasi ataingia barabarani. Mkandarasi, naona mkandarasi ni mmoja anapewa tenda nyingi. Mheshimiwa mbunge, hebu useme neno moja tu kwa maengineer wako, kama haiwezekani waache kazi. Mheshimiwa mbunge, imekuwa ni hazama kwa watu wao. Mheshimiwa mbunge, kwani wanateseka sana. Wakina mama wajawazito wanashindwa kufika kwa muda mwafaka kama hospitalini, wakijifungulia mababani kwa sababu hali mbaya ya barabara. Mheshimiwa mbunge, kuna kituo chetu cha afya cha Fumagila. Mheshimiwa mbunge, najua kimeshaanza kazi, lakini kuna watendaji kazi ni niseme sio wachapakazi, wako wengi wachapakazi, lakini kuna watendaji kazi wengine ni wavivu na wazembe. Inatakiwa kituo kikeshe mpaka asubuhi, lakini ukienda saa 2 saa 3 pale hakuna huduma inayotolewa. Nimeshaongea na DMO, nimemwambia tumeenda mara kadhaa, lakini hakuna kitu kinachoendelea. Mheshimiwa mbunge, tunaomba sana ufikishe kwa DMO, labda wewe mwenyewe au ikiwezekana tubadilishe watu wote pale ili tupate wafanyakazi wengine. Mheshimiwa mbunge, mimi kama diwani wa viti maalum ninawatetea wakina mama. Najisikia vibaya sana nikisikia mama amejifungulia barabarani. Kwa kweli kama mama mwenye uchungu inaniuma sana. Mheshimiwa mbunge, kwa moyo ninaosema kwa moyo mchungu sana, ninakuomba mheshimiwa mbunge, angalia wakina mama hao. Wakina mama wanabeba mimba mwezi 9. Leo hii mama jifungulie barabarani na mtoto afariki. Kweli haipendezi wala impendezi Mwenyezi Mungu. Magharibi na Fumagila Mashariki walikuwa wamepewa zamu ya siku moja. Sasa hivi hata hiyo zamu ya siku moja haipo tena. Mheshimiwa mwenyekiti, Mheshimiwa mwenyekiti, kukupendeza, mimi mambo ya mawasa yameshatuchosha kabisa. Nimeshaenda ofisini kwao takribani mara nyingi sana, lakini sipati jibu linaoeleweka. Mheshimiwa mwenyekiti, hata kusukuma maji kutoka pale Yushi kwenda kwenye matenki yetu kule kwenda Fumagila Mashariki na Magharibi imeshindikana. Mheshimiwa mwenyekiti, ninaomba mbunge wangu useme neno moja tu, kwa sababu mambo ya maji yameshakuwa ni kizungumkuti kwa kila mwanamke. Yaani wanawake hawa wanateseka sana. Wanawake wengi hapa unaona wajaja wengine kwenye vikao kwa sababu za hivyo wameenda kuteseka kupata kutafuta maji. Mheshimiwa mbunge wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, najua wewe ni mtoto wa mjini. Najua wewe unaweza kutetea hoja zote. Mheshimiwa mbunge, kama kuna watu wanaona viatu vyao haviwatoshi, labda wamepewa idara ni kubwa, wenyewe haiwezi kuyafiti, naomba waachie ngazi. Kuna watu wengi sana watoto waliomaliza idara za maji wanaweza kufanya kazi hizo, lakini inatuia ngumu sana kuona watu hadi leo wanateseka. Jamani, tuko karne ngapi hii watu wanakosa maji? Tuko Mwanza mjini, watu wananiambia jamani, ziwa liko karibu, kwa nini tunakosa maji? Nashindwa kupata majibu mheshimiwa wakili. Lakini nakumbuka pale Shinyanga ni karibu, lakini ni Shinyanga hii leo napata watu maji ya Mwanza, lakini sisi tuko karibu hapa, maji ya Mwanza hatupati. Naye mbunge wa jimbo hilo mheshimiwa Stanislaus Mabula amesema serikali imeanza kutatua adha ya maji katika kata hiyo kwa kuanzisha mradi mkubwa wa maji unaogharimu kiasi cha fedha cha shilingi bilioni 49, huku barabara zikijengwa na hospitali kukamilishwa. Mheshimiwa mwenyekiti, kazi ya kamati hiyo sasa imewadia. Kamati hiyo madhumuni yake makubwa, kule tutakakokuwa tunapitisha bomba litakakokuwa linalala,
Kamati hii kazi yake ni kuhakikisha hakuna mgogoro utakaotukwamisha baina ya wananchi wanaomiliki maeneo na maeneo mradi utakakopita, ili tutekeleze mradi kwa salama na amani, tumalize na watu waweze kupata mahitaji. Kwa hiyo ndugu wananchi wenzangu, nataka niwahakishie swala la maji haliko kwa bahati mbaya. Swala la maji ni swala mkakati. Mkoa mzima una changamoto za maji. Ukiona leo tunasimama, tunajidai na miradi hii, iko kazi kubwa tumeifanya. Aidha, mbunge Mabura amemshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kulipatia fedha jimbo hilo la Nyamagana ambazo zinatumika katika kutekeleza miradi mbalimbali ya kimaendeleo katika jimbo hilo. Mimi ni Elia Jackson Lupembe na hii ni News Update Media. Kumshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan kwa uwezo wake na kwa namna ambavyo amekuwa muungwana kwa watu wa Nyamagana, ambao sisi tutawasaidia kulisha watu wa Misungwi, tutawalisha watu wa Kisesa kidogo na Misungwi kidogo, lakini tutawalisha kidogo na majirani zetu wa Ilemela. Alafu leo mtu anasema tu hamna kazi imefanyika. Jamani, nyonge mnyongeni msimu uwe, lakini basi, na hii ni tafsiri kwamba maendeleo yapo. Ndiyo maana ukiona watu wengi Kishiri hii ya miaka 10, mheshimiwa diwani, sio Kishiri ya leo. Ukitembea maeneo haya nao yasema mheshimiwa diwani mwenyekiti wa Kanindo, ukimuuliza hata Kitambo leo, ukimuuliza mwenyekiti wa Bukaga, ukimsimamisha mwenyekiti yoyote hapa, idadi ya watu wake waliohamia kwa kasi kubwa. Na leo hii nawaambia tunatengeneza barabara hapa, tunamaliza haki ya mama baada ya miaka 2, nyinyi mtakuwa mashahidi hapa. Tutakuwa tunaongelea watu 200,000 na ushee hapa, watu 200,000 na sehemu. Sasa hawa hawaji kwa bahati mbaya, wenzetu wanaona kuna mafanikio yanakuja na yanaendelea. Lakini la pili ambalo limesemwa sana ni swala la afya. Mheshimiwa diwani amelizungumza sana kwa uchungu swala la zahanati yetu ya Fumagira, ambayo sasa tuko kwenye hatua za mwisho kuifanya iwe kituo cha afya kikubwa. Na mheshimiwa diwani, nataka nikuhakishie mpaka sasa tumeshatumia zaidi ya milioni 398 kuifanya zahanati ya Fumagira tuipandishe hadhi iwe kituo cha afya. Na kwa taarifa, hiki ndio kitakuwa kituo cha afya bora kuliko kituo chochote tulichonacho kati ya vituo vinne. Kwa nini? Pale tumejenga jengo la wodi ya wagonjwa wanaotoka nje. Yaani wagonjwa wanaokuja, wanapata matibabu, wanaondoka. Pale tumejenga chumba cha upasuaji ambacho kitawasaidia wakina mama wanaoshindwa kujifungua njia za kawaida wajifungue kwa upasuaji. Lakini kuna wale wagonjwa wanaopata changamoto mbalimbali zinazohitaji operesheni, watafanyiwa operesheni pale Fumagira. Lakini sio hiyo tu, pale tumejenga chumba kitakachokuwa na matibabu ya mionzi. Pale tutakuwa na x-ray, tutakuwa na ultrasound, tutakuwa na vipimo ambavyo mtu leo kuvipata hapa analazimika kwenda Seketule au hospitali ya wilaya Nyamagana. Lakini tunayo maabara, itakuwa bora. Na cha upekee kabisa, mheshimiwa diwani, ndio kituo cha afya pekee Nyamagana kitakachokuwa na wodi ya kulaza wanawake, watoto na wanaume. Pigeni makofi, nimesema mambo mazuri. Sasa haya mambo hayaji hivi hivi. Kwa hiyo kwenye sekta ya afya peke yake, mheshimiwa diwani, kwa kata ya Kishiri iliyokuwa na zahanati kajengo kamoja wakati mimi nachaguliwa kuwa mbunge, leo hata mkienda pale kila mmoja atatoka atasema kweli kuna kazi imefanyika. Na kituo hiki cha afya sasa hivi juhudi zangu, mheshimiwa diwani, ni kutafuta gari ya kuwa inakaa pale masaa 24. Tutagharimu zaidi ya milioni 600, lakini kuna nyumba ambayo haijakamilika. Ili tukamilishe kazi zote pale, tunatakiwa tupeleke shilingi milioni 200. Na fedha hizi zitatolewa na halmashauri. Tutakamilisha nyumba ya madaktari ya Twin One, watakuwepo pale.
na hospitali itaanza kufanya kazi, mheshimiwa mwenyekiti, na kuhakikishia kabla hujaenda kwenye uchaguzi mwezi wa 11, ndugu yangu Kasamaru, kituo cha afya Fumagira kitakuwa kimeanza kazi. Sasa jambo hili ni mambo ya kutiliana moyo. Mimi wakati nachaguliwa kuwa mbunge, Nyamagana ilikuwa haina kituo cha afya hata kimoja. Ilikuwa na hospitali ya zahanati pale Igoma ambayo tulikuwa tunaita kituo cha afya. Leo napozungumza hapa, kituo cha afya Igoma ni bora. Ukienda pale kwenye kituo cha afya Bulale kule Buhongwa, ukienda Mkolani kuna kituo cha afya. Hivi ninavyozungumza tunaboresha Mabatini. Mpaka leo tuna vituo vya afya vilivyokamilika vinavyotoa huduma vinne. Tukimaliza na Fumagira mwezi wa 10 kitakuwa cha 5. Tutakuwa tumefanya kazi nzuri kwa muda wa miaka tulionayo. Lakini leo ukienda kwenye hospitali yetu ya wilaya mnaopata bahati ya kwenda, sio sawa na miaka 10 iliyopita ikiendelea kuwa na sifa ya kituo cha afya. Zaidi ya bilioni 2.5, na hivi tunavyozungumza tumevunja lile jengo la zamani ambalo wengi mnalifahamu. Pale tunajenga jengo la ghorofa 5 litakalo kuwa na thamani ya bilioni 7, na tayari tunazo bilioni 1,300,000,000. Kazi inaanza wakati wowote. Lengo langu ni huduma hizi ambazo kwa muda mrefu zimekuwa hafifu, zimekuwa duni, ni lazima tukiitwa hospitali ya wilaya Nyamagana, tunaoitwa jiji la Mwanza, tuendane na hadhi ya jiji la Mwanza.